tukure ambaye hata nyumbani kwake kwenye kumemshinda Kumani. Ndio sio? Kwa sababu bana yeye tukimpatia kura yale atakayofanya kule anatupikia paka sisi, anatuathiri paka sisi. Au sio? Na kitu muhimu ni kwamba mtu yoyote hapa anaweza kuwa kwa kiongozi. Hapa tumekuja kwamba mtu yoyote kama una feel unafikiria kwamba unaweza una vigezo vya kuwa kiongozi ama vigezo vya kutuongoza watu wa Kilifi, uende pale ujiandikishe, utajibu maswali fulani pale, utaandika sera zako, usijali kuhusu chama ama pesa ya kampeni ama nini. Wale pale wataona vile watakusaidia, kwa sababu tunaona ni wakati tubadilishe vile mambo yako, au sio?